Salam. Mbona cheka? Mbona cheka? Wewe unacheka tu mdala. Haibu kijana. Asante. Jaiba. Unahangaika hivyo mganga? Unapoleta mahangaiko yangu afu nakutana wewe unahangaika. Kijana una matatizo sana. Mimi sio kijana, mimi mzee. Karibu achana za kusumbua kijana. Kanaza jaiva. Jaiva. Salamandoli. Kijana tulia basi. Sawa. Uwe na heshima ndugu yangu. Kwa hapa hujanyoa. Kijana unaonekana na matatizo sana. Sio unaonekana ninayo kweli. Ndio karibu kijana. Yeye anakuonekana ninayo. Kanaza. Please nikwambie mahangaiko yangu. Kwa nini mganga gani unaishi Sinza Moli? Wewe Mmasai? Unanichanganya. Ask your grandfather. Sikiza. Tuache. Long story short. I mean, habari ndefu fupi. Kieleza ujuu hujasoma. Motherfucker. Ah, bwana mimi nina shida. Okay. Na matatizo kiukweli, nilipewa kinua mgongo. Ah. Sasa kinakaribia kuisha, fuata mgongo hujanyanyuka. Sielewi, inapoteza hela. Fanya chochote basi, nifanye hata biashara nani? Na nini ndugu yangu naona kama nimezaa na wanda. Tumesi. Komba mambo ya walawi. Esta tatu mstari wa ngapi? Ukiamini nitokee mlipo mkono. Nini? Sasa ndugu yangu. Nipe mkono kwanza. Mkono wa nini ndugu yangu? Nipe mkono. Kwa mbali sana kubwa. Mambo ya Walawi? Walawi. Paulo na Sila walifungua mlango ukafunguka. Walifungua mlango. Wakiwa na imani. Imani yako naiona mtumishi. Labda nitereje. Jadi nimesha nawa. Umeona nini? Ndio karibu era. Alishana huyo alikuja. Ndio nipe hiyo dawa ya mwisho sasa. Dawa ya mwisho. Kila bosi na bosi wake nimeamini. Really nigga. Mikono imezidi ndugu yangu. Mbona wewe? Wewe ufanye mambo yako. Basi naomba miguu sasa hivi. Mikono imezidi ndugu yangu. Wewe kama una mikono imezidi. Alafu hapa kwa kama taratibu mmoja mmoja. Sasa mtu hajamaliza michengi yangu. Hamna hii ni kama Mungu amesababisha itokee hivi. Mtumishi uliniambia hakuna nguvu yoyote zaidi ya nani? Wewe acha grafa. Ndio hivyo hivyo nani tulemwe ndezana. Kwamba Allah si uko ndugu yangu. Mambo yako na nani hapa? Tiki mjana mwenyewe kwa hapa aja nyuma mama mzira tosha. Ndio dola mtegemea huko. Ni huko. Mimi na wewe tumekuja kusalimiana, usifikiri usiende maana zako za. Mbona haya kwanza ushaoga, hii ya pili? Huyu nimekuja mimi kumpima imani yake. Sijaja kujidani. Ah, kumbe uko kwenye research. Nafanya research. Wewe ndugu yangu, wewe nisikilize baba zao. Maki unatoka bado unazima friji lako ile gani? Hebu nisikilize.
sisi wote tunapotuona hapa ni wanaume. Okay. Umeelewa? Ni kweli. Na kila mwanaume lazima ana haka kadude. Mimi mwenyewe na baba, mwana nimebaka. Eh. Ni kaba hiyo ni. Una maana gani? Yaani unazunguka sana sikuelewi shida nini? Na nini sikuelewi? Hebu nisikize kwa makini. Hebu ulichokuja nini kibaki? Mimi sijaona kitu. Homo una nini mule? Mimi sijaona chochote. Sasa mboko umetaja mule na maana umeona. Ah. Eh, umeona hebu. Sawa, nitaact kama sijaona. Ila wewe mkono umeuona? Eh. Eh, mkono umeuona ndio maana umeona kaba eh. Juzi Dominika ile Jumapili kwa Dominika ya 7 mwaka A, ulisema sadaka shilingi ngapi? Allah. Hata zile zinaenda jiboni ilikuwa milioni 2,627,100. Wote tukaenda na ni jiboni kabaki pale kama milioni ngapi? Sio 1 2. Kwa hiyo wewe unakaba ndio. Naomba na 50% ya hiyo uliyotaja milioni 1 na kitu. Naam. Cheki sifanye nini? Yaani po serious na kazi. Naomba 50% ya hiyo milioni 1 na kitu kitu. Sasa ndugu yangu. Mbona kama sikuelewi ndugu yangu? Naam. Yaani si ulisema kulikuwa na milioni 2 na kitu? E, milioni 2 na kitu ndio. 700,000 hilo kapeleka jimboni chukua hiyo. Eh, nani zimeenda jimboni? Ukabaki milioni 1 na kitu? Eh, zimebaki na. Naomba 50% ya milioni 1 na kitu. Eh, ndugu yangu. Mm. Tunaongea vizuri sauti itoke. Naam. Ah ah. Oh! Wazo wewe jamaa. Leo leo Juma ngapi? Jumatano bado umevaa mavazi yale yale. Nguo za kazini zipumzisha subiri Jumapili. Ndugu yangu ni kama wewe unapoamka kufungua hapa. Unafungua bana bado unawapiga kwenye udaraja. Wewe unateseka? Unyapa kila kitu hapa. Chai ukitaka nayo. Mabomba ya mabinyesi sijui. Kata mamilinja chote, yani mimi ni kama ngano huko kila mahali unacheza. Kila mahali. Ngano unazikumbuka kwenye Kiswahili. Pila nakumbuka na unaita hiyo midfield kisheti. Midfield kisheti. Kila kitu anafanya. Eh, sema nguo siwezi kuvua baba. Mm. Yaani unaposikia sema muongo muongo wewe. Eh, wewe unaniacha wana kelele bana. Au tangu niji kwako nimekuwa nikipata baraka. Jumapili iliyopita. Ulimuona yule mama? Ulimuona yule mama? Mashallah. Eh? Eh, bene vikombe vile. Eh, vikombe? Unaitaka vikombe? Eh, nataka vikombe huko. Sio itakuona na nani sana. Ah, na wale tu wajitwa makubwa. Mambezi. Mimi kwenye nani hiyo duni nakaaga hivi? Unafanya hivi. Ah. Esta tatu mstari wa 7 inasema. Na inasema. This man. Soma kama? Ah wewe utachukua muda mbaya kupata mchongo kama haya. Mimi niendelee na vyumba tu. Maana vyumba na bana. Alafu ile binti nani mwimba kwa yule nilimwore nilimpa pass. Ah yule miayusho. Chumba kile 20 alipia miezi miwili. Wewe. Ah. Junior nisikilizie hivi miezi mimi nimsikilizie nini? Nisikilizie yule dada fundi cherehani. Mimi nasikiliza muziki kina Mondi nihangaike tena kusikiliza huko. Ndio maana muda wote ndio kama inaenda hivi. Ndugu yangu. Kwa hiyo vyote wametembea leo. Eh, wametembea ndugu yangu, kweli wametembea baba. Eh. Eh. Sema wewe Mungu Mungu wewe. Ana kazi yote. Sio ulikuwa moyo si unafanya hivi hivi. Sasa hivi tangu nyenye kwa mtumishi, moyo upo vizuri. Yule mama kumbe ulimuona wewe. Kumwambia siku dado mvororizi. Kuna yule mama wa chango yule chango ilimsumbua mwaka jana. Nikamleta kwako hadi sasa hivi chango inamsumbua. Asa ndugu yangu. Chango imekuwa michango zimezidi kuwa nyingi. Wewe ndugu yangu magonjwa ndakwa tuende nje. Hapo sinza hapa tutaomba mara ngapi? Wewe chango nenda. Ya Kaisari mwachie Kaisari. Kaisari mwachie Kaisari. Ya India mwachie India. Anaombewa. Ya kwanza, ya pili, ya tatu. Eh. Na unaomba bado uko Sinza eh? Ah, magonjwa India ndugu yangu kupambana nao ni ngumu. Wale wale ambao nani hivi aanguki. Sio ukimpiga hivi. Kuna piga yako moja aliyefanyaga ile papa. Ila tena ile piga hivi. Oh shit. Umeiona hiyo? Kama bomba.
Hata kama ngumi na kufanya kagaribuni. Asa, nimeamini Mungu akikubariki haangalii wewe ni nani. Haangalii. Wewe kila mchani uko sifuri. Moja. Sifuri. Moja. Kama remote, unajua remote imeandika moja na sifuri tu. Wewe endelea kuwa na dalali. Endelee. Wewe na unajua mimi na yafuna tofauti. Wewe dalali wa mambo ya kidini. Anachukua watu kupeleka mbinguni. Na mimi nachukua watu kupeleka kwenye nyumba zao. Yaani ndio hivyo. Wewe makazi ya milele, makazi ya temporary. Hatuna tofauti sana. Ah, wewe mambo ya shule ndio. Ile nguo fua. Ile nguo ile ifue. Sasa ni sababu wapi?